So much that has been spoken. Na kumekuwa na mengi ambayo yamenenwa. And there is so much that is happening. Na mambo mengi yanatukia. I thank God for the testimonies that we have heard. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya shuhuda ambazo tumezisikia. But I'm so grateful. Na pia nina furaha sana. For what God is also doing. Kwa kile ambacho Bwana pia anafanya. Because what we have just heard is just but the beginning. Kile ambacho tumesikia basi ni mwanzo tu. It's just but the beginning. Ni mwanzo tu. I've come to realize, nimekuja kugundua, that every time God speaks, ya kwamba kila wakati Mungu ananena, there are certain things he expects us to do. Kuna mambo fulani ambayo anatarajia kwamba tutafanya. Just think of this. Fikiria kuhusu hili. You tell someone come, unamwambia mtu njoo, but the person you're calling are standing in one place. Na ule mtu ambao unamuita amesimama mahali pamoja. You begin to ask yourself, utaanza kujiuliza mwenyewe, is this person dead? Je, huyu mtu ni kisiri? Have I communicated right? Je, nimezungumza katika hali ya kueleweka? Did I speak a language they understand? Je, nimezungumza lugha ambayo wanaelewa? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That same thought is the same thought in God's mind. Ilo wazo ndilo liko katika mawazo ya Mungu pia. When he speaks something, wakati anazungumza kitu, and we don't respond, na sisi hatuwezi tukafanya kitu kuhusu kile ambacho, because he wants us to respond, anataka tuweze kujibu, towards that which he has spoken, kutoka kwa kile ambacho amenena. And God has already spoken. Na Mungu ashanena. He has already spoken. Tayari ashazungumza. The seasons have shifted. Ya kwamba majira yamebadilika. There is a new season right now. Kuna majira mapya hivi sasa. Hallelujah. Amen. The standards have been lifted. Viwango vimeinuliwa. You can go look for a job. Unaweza enda kutafuta kazi. There is no problem. Hiyo haina shida. But you can also pursue what God has spoken. Lakini pia unaweza kufuatilia kile ambacho Mungu amenena. And say, God, by the end of this month, na mwambie Mungu, kabla ya mwisho wa mwezi huu, something must happen. Kitu lazima kitendeke. I must capture an idea. Lazima nipate wazo fulani. I must capture a vision. Lazima nipate maono fulani. I must start something. Lazima nianze kitu. Why? Kwa nini? Because God, you said it. Kwa sababu Mungu umesema. Hallelujah. Amen. You see, you have to put demand on God's word. Lazima ufanishe kazi neno la Mungu. The word of God is not for the simple. Neno la Mungu si kwa wale ambao tu ni wepesi ama wako sawa tu. It's not for those who are slow. Si kwa wale ambao wako pole pole. The Bible says the kingdom suffers violence. Imeandikwa kwamba ufalme wa Mungu ni ya wenye nguvu. Luke 16:16 says, when the word is released, wakati neno limewachiliwa, people press in, watu wanazama ndani, because the word must happen, maana neno lazima litimie, it must be done in their lives, lazima ifanyike katika maisha yao. So they're not going to take it, hawatachukua tu, so simple, so lightly, katika hali ya wepesi tu. I must take it. Lazima nichukue. If Thomas doesn't want it, kama Thomas haitaji, I'm going to take it. Ni lazima mimi ni. If your neighbor doesn't want it, kama jirani yako haitaji, I'm going to take it. Mimi lazima nichukue. If you had apostle was prophesying here and he said that I'm seeing hamara and houses or companies. Praise the Lord. Mtume alikuwa anatabiri anasema ninaona nyumba, ninaona vitu vikubwa. It is hamara. Hallelujah. Anasema hamara. Yes, he yes. Said, now I'm telling him the name. Anamwambia ni hamara. Hallelujah. Ni hamatom. Hamatom. Yes. Hamatom. Yes, hamatom. Praise the Lord. Hamatom. Yes. Amen. Praise the Lord. You know, you're looking at me, but last year I made a vow. I start preaching things to you. I began taking what I preach. That's why I record it. Because I go back and I listen. And I say, okay, I spoke this. They didn't hear. Let me do it. Amen. Don't think when an apostle says anyone who has testimony. We don't have testimony. Testimonies are many. Tuko na shuhuda nyingi. Are many.
If I stand here and preach the whole day about testimony, testimony of what God has done. Hallelujah. Amen. I don't know people who have been in coronavirus season. I am not there. That is not my portion. Hallelujah. Amen. But listen, child of God. We need to take the word of God that serious. We have to demand results from that word. We have to put emphasis on that word. If God has said, it can't go to waste. Isaiah 55 says, the word that proceeds from the mouth of God shall not fall on ground in vain, but it shall accomplish that which it was sent, and it shall prosper in everything God sent it for. Prosperity is a guarantee. When the word of God is released, there are things we don't bargain. There are things we don't negotiate. They are automatic. You either take it or take it, because it's going to happen. If Thomas refused the prophetic over his life, then there is one at the home. That wonder. That wonder. Hallelujah. The wonder will take the prophet. And it will work for him. And he will say, I wish my father knew. Hallelujah. So don't make your children wish. Make them praise God more. He has been good to my father's life. He has been good in my life. He is going to be good in my children's life. To their children. That children is children. Is prosperity. The result is increase. When Apostle was reading us a scripture in the morning, and he said they multiply. They multiply. They multiply. Because that is God's intention for you to multiply. For you to increase. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. So we should understand, child of God. We can waste time standing on this altar and release words of power to people that are not in position to take. They are not ready to move. They're not ready to respond. You should not be that kind of a person. The Bible says that those who listen, they deceive themselves. But those who hear and do, the word prosper in their lives. Hallelujah. Amen. So we read a scripture in 1 John chapter 5, verses 4. And it says, whatsoever is born of God, it overcometh the world. And we have been zeroing on that scripture. And there is so much we have learned. Listen, child of God. Each time we talk about victory, there are certain things that you must register in your spirit. One of it is identity.
ya kwanza ni utambulisho. You must know your identity. Lazima ujue utambulisho wako. You must know who you are. Lazima ujue wewe ni nani. You must know whose you are. Ujue wewe ni wa nani. Hallelujah. Amen. Identity is so important if you're going to register victory. Utambulisho wako ni wa maana sana kama utaweza kuwa na nakala ama utakuwa na historia ya ushindi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Number two, ya pili, you must understand that when we talk of victory, we are not just talking about just winning. Inafaa ujue ya kwamba tunapoongea kuhusu ushindi, hatuongei tu kushinda peke yake. We are talking about dominion. Tunaongea kuhusu utawala. Dominion. Tunaongea kuhusu utawala. You have victory over and above. Uko na ushindi zaidi na juu zaidi. Hallelujah. Yes. Victory over and above. Yani ushindi zaidi na juu ya zaidi. Not just over and above. Sio tu juu. But in everything. Lakini kwa kila kitu. Everywhere. Katika kila sehemu. Whatever you do. Tototo na chofa. Victory follows you. Ushindi inakufuata. Are you getting it, child of God? Nalipata mtoto wa Mungu. See, leo nimeshinda. It's not today I have victory. Kesho nimeshinda. Tomorrow I'm in trouble. Ah! See, no. Victory, ushindi, is part of your identity. Ni sehemu ya utambulisho wako. Dominion, utawala, is part of your identity. Ni sehemu ya utambulisho wako. Are you getting it, child of God? Amen. So you should know, kaiko lazima when we talk of victory, tunapoongea kuhusu there are things you must register. Kuna vitu lazima unakiri. One of it, ya kwanza, is identity, ni utambulisho. The second one, ya pili, is dominion, ni utawala. The third one, ya tatu, is attitude, ni tutasemaje, nia yako. Hallelujah. Attitude, yani nia yako. What is your attitude? Nia yako ni gani? How do you express yourself? Wewe una nia gani katika? Are you a person who walk bending? Wewe yule ambaye unatembea kama umeinama? No, maisha yalikuwa ngumu. Life has been so. Sisi ni wa hustlers. Kenya nataka kuhama ni ile Uganda. Hakuna watu tunahitaji Uganda kama wewe. Hallelujah. Uganda ndio wafalme. Yes. Wafalme wako na attitude. Wana nia fulani. Nia ya wafalme ni tofauti na ya watu wa kawaida. The attitude of the kings is different from people that are just called. Hallelujah. So you should know. Lazima ujue. Part of your identity. Ya kwamba sehemu ya kwa kingdom personnel. Ni kwamba wewe ni mtu wa ufalme. And your attitude. Na nia yako. Should reflect who you are. Inafaa idhihirishe wewe ni nani. Should reflect what you've received. Inafaa kudhihirisha kila kitu unapokea. What you follow. Inafaa kudhihirisha kila principles you follow. Zile kanuni unazofuata. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yes, asifiwe. So we are not just talking about victory. Hatuongei tu kuhusu ushindi. We must register. Lazima tubishi in our spirit. Katika mioyo yetu. Our identity. Ya kwamba utambulisho wetu. The dominion that is within us. Utawala ambao ndani yetu. The attitude we portray. We must have it. Lazima we must show it. Lazima tu we must tell the world. Lazima tuambie we are not of this world. Kwamba sisi si wa ulimwengu. We are from above. Sisi ni wa kutoka juu. And that which is from above. Na kile ambacho kimetoka juu. It is above. Inabaki juu kila pale juu peke yake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That's why. Ndio kwa sababu. Wewe telemuka chini. Hallelujah. Hallelujah. Thank God walikuwa natelemuka. Mvua ilikuja kuwasaidia. Elisema mnetembea sana. Nataka mfike rahisi so mama alipata simu. Hallelujah. Amefika rega amesema tunaenda kuweka watu. Listen child of God. Sikiza mtoto wa Mungu. There is grace. Kuna neema. That has been released. Ambayo imewachiliwa. To quicken things in your life. Fanya vitu hivi haraka. But your attitude can stand in the way. Lakini nia yako inaweza simama katika njia. Your way of thinking. Vile unavyofikiri. The way you react. Vile unavyo. Una jibu hilo jambo. Hallelujah. Yes. You look at Thomas and say, who is this one?
unamwangalia pastor hivi unaweza kuona. He's more darker than me. Yeye ni mweupe kunishinda. Hallelujah. Hallelujah. We are trying to see compare. Amen. Listen, child of God. Get them strong. It is not what you see. Zikila macho unaona. There is deep inside. There is so much gold. Macho iko ndani nyingi sana kule. Zahabu. Kuna gold nyingi ndani. Is there deep inside? Iko ndani. If you see beyond the darkness. Ukiona zaidi ya weusi. If you see beyond the color. Uone zaidi ya rangi. The tribe. Na kabila. Where they come from. Kula mbako wana. You're going to get into treasures. Utapata. That are seen within. Amen. Ambao ziko ndani. But your attitude. Lakini nia yako. Your attitude. Nia yako. Is what required. Ni kila ambacho itahitajika. To see beyond all that. Ili uone zaidi ya hiyo yote. And victory depends on that. Na ushindi inategemea hiyo. One of the things I want you to understand. Kitu ambacho nataka uelewe. There is no personal victory. Hakuna ushindi wa kibinafsi. That nimeshinda. Hallelujah. Hallelujah. There is no personal victory. Hakuna ushindi wa kibinafsi. Jesus' victory is our victory. Ushindi wa Yesu ni ushindi wa. Your victory is a victory to your generation. Ushindi wako ni ushindi wa. Every just a victory. Kila ushindi ambao umeelekezwa. It indicates those who have victory overcome. Ilikuwa inahusiana wale ambao wameshinda. So if I overcome, hapo nikishinda. My children have overcome. Watoto wangu wameshinda. If I overcome, hapo nikishinda. My generation has overcome. Kizazi changu. So I'm not fighting to win. Hapo sipigani nishinde. I know. Ninajua. There is a generation attached. Hapo kuna kizazi. There are people attached to me. Kuna watu wako. There are nations attached. Kuna mataifa. There are people. Kuna watu whose family cannot happen. Until I happen. Kuna watu wa familia zao. Hallelujah. Hallelujah. When Victor stands here and he says, Apostle, don't stop. Ukiona Victor amesimama na kusema usiwache. Because Victor cannot happen until Apostle happened. Ni kwa sababu Victor hawezi kutukia mpaka tu mtume ametukia. I'm sorry to say this, if Apostle remain in the forest, kama mtume angebaki kule kwenye msitu, this man called Victor would be in jangwani. Huyo angekuwa kwenye jangwani. Angekuwa kwenye jangwa. Hallelujah. Yes. But when Apostle showed up, lakini wakati mtume aliona, his victory, ushindi wake, has brought a lot of victories. Imeleta ushindi mwingi. So he didn't win alone. Hakushinda peke yake. As he was winning, we were winning. Wakati alikuwa anashinda na sisi tunashinda. Hallelujah. Each time you kneel down to pray. Kila wakati unapiga magoti. I'm not praying, God, give me this, God, give me that. No, no, no. I want me to Mungu nipe hii, nipe hii, hapana hapana. I'm not David. Mimi si Daudi. David say, Daudi alisema, Father, goodness and mercy, wema na fadhili, let it fall on me. Wacha inifuate. David never put his children there. Daudi hakuweka watoto wake pale. That's why they behave the way they behave. Hiyo ndio sababu watoto wake walikuwa na matabia kama hizo. Because the man was about to move. Kwa sababu mtu huyo alikuwa inamhusu yeye. Are you getting what I'm saying, Chavo? Unapata kile nasema? You need to have an attitude. Lazima uwe na nia fulani that sees beyond yourself. Ambao inaona zaidi ya wewe. Hallelujah. Amen. So when we talk of victory, tunapoongea kuhusu the things that must be just in our spirit. Kuna vitu lazima zina identity first. Utambulisho. Dominion second. Utawala bi. Attitude na ya tatu nia. Number four, positioning. Sehemu yako. Hallelujah. Amen. Because I cannot stand right here. Siwezi nikasimama hapa. And there is a marathon in England. Na kuna mbio zinakimbiwa kule England. And I declare I am a winner in that marathon. Na mimi nitangaza ya kwamba mimi ni mshindi kwa hiyo mbio ambazo zilikuwa zinakimbiwa kule. Are you getting what I'm saying? Unapata kile nasema? Yes, there are mbio zinakimbiwa. They are running somewhere. Kuna mbio ambazo zinakimbiwa kule Ujerumani. But my positioning, lakini sehemu ambao nipo, and where victory is supposed to be registered, na pale ambapo ushindi unafaa kunakilishwa, there are two different places. Ni sehemu mbili tofauti. I'm talking to somebody sitting in that chair. Nazungumzia mtu ameketi kwenye kiti. And you're thinking, na unawaza, that your generation will be saved by you sitting. Ya kwamba
kizazi chako kitaokolewa na wewe kuketi chini. You're thinking mawazo yako that your finances are going to change. Ya kwamba hali yako ya kifedha itabadilika. By your strength na nguvu zako. Listen, child of God. Sikiza mtoto. You need to position yourself. Lazima ujiweke mahali fulani. To a place where victory can be registered. Mahali ambapo ushindi unaweza nakiliwa kwa maisha yako. Jesus said when you pray. Yesu akasema mnapoomba. When you pray. Mtakapoomba. You will overcome temptation. Mtashinda majaribu. In other words, prayer. Kwa maneno mengine gives you victory. Inakupatia ushindi. Over temptation. Juu ya majaribu. But prayer is positioning. Lakini maombi ni kujiweka kwenye nafasi fulani. Hallelujah. Amen. Those who remained at home, wale ambao wamebaki nyumbani, they have not received the prophetic word that came to you today. Hawajapokea neno la kinabii ambalo you can go home and tell them. Unaweza enda nyumbani na uwape. But the grace upon you, like the grace that prophesied over you, are two different. Unaweza enda mwambie, lakini neema ambayo ilikutabiria wewe na neema ambayo utatumia kuambia ni vitu viwili tofauti. Two different. Ni vitu viwili tofauti. Are you getting it, child of God? So you need to position yourself. Lazima ujiweke kwenye nafasi. I don't just come to church. Sikuji tu kanisani. It is my position. I am the church. Ni sehemu yangu mimi. If I don't show up, nisipoonekana, there is no church. Hakuna kanisa. Thomas cannot bless me. Mimi siwezi nikakuwa. Daniel cannot bless me. Hakuna mtu anaweza kuwa kwa my wife cannot bless me. Mungu hawezi kuwa kwa madaraka. I am here. Mimi ni because I am a representative. Kwa sababu mimi ndio ninawakilisha of something greater. Ya kitu ambacho I am the only one. Na ni mimi tu that can represent. Ninaweza kuitambulisha hapa, kuiwakilisha hapa. Hallelujah. I can't be apostle. Mimi siwezi. I can't be man. Siwezi kuwa mama. I can't be prayer. Siwezi kuwa prayer. They have their position. Wana sehemu zao. If you're going to register victory, kama utaweza kuna key. Positioning is key. Mahali penye upo ni funguo. You don't just wake up and say, mimi ni mshindi. Ni aje na kuimba. Kutoka wapi? How? Hallelujah. Hallelujah. That's when you discover hapo ndipo unapotambua that what you say ya kwamba kile unachosema and where you are na penye upo they are two different things. Vitu viwili tofauti. Hallelujah. Amen. So the things that must register when we talk of victory. Tunapoongea kuhusu ushindi lazima identify. Kitu cha kwanza ni utambulisho. Identity. Utambulisho. Dominion. Utawala. Attitude. Nia yako. Position sehemu ambao. Hallelujah. Amen. But I want to add one scripture today. Lakini nataka niongeze andiko moja. In Luke chapter 19, katika Luka mlango wa 19 and verses 12 and 13. 12 hadi 14. And then we shall be done. Na tutakuwa tunamalizia pale. Tell your neighbor we shall be done. Mwambie ndugu yako ama jirani yako tutakuwa tunamalizia. This is what he says. Anasema hivi. And he said to them, this is Jesus. Akawaambia. He said to them, akawaambia, a certain nobleman went into a far country. Kuna mtu ambaye alikuwa mtu anahitaji mungwana, alienda katika nchi ya mbali. To receive for himself a kingdom. Aende kuipokea kwa sababu yake mwenyewe ufalme. And to return. Na arudi. He went. Akaenda. He went. Yeah, akaenda. He had to go. Lazima angeenda. He had to go. Ilikuwa inabidi aende. Do you want the kingdom? Je, unataka ufalme? You must leave your position where you are today. Lazima utoke katika sehemu ambayo go to where the word of God is. Na uende pale ambapo neno la Mungu lipo. He had to go. Lazima angeenda. The scripture says he was noble. Anasema ni mtu mungwana. Noble. Mtu mungwana. Royal. Mtu ambaye mwaminifu. Wa ufalme. Wa ufalme. Hallelujah. He's a royal person. Mtu ambaye wa kifalme. But where he is. Lakini pale ambapo hapo. And where his kingdom is. Na pale ufalme wake upo. They are two different places. Ni sehemu mbili tofauti. You are a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. Born again. Umeokoka. Filled with the Holy Ghost. Umejazwa na Roho Mtakatifu. But where you are.
lakini pale upo. And where your victory is, na pale ushindi wapo wako upo. It's two different places. Ni sehemu mbili tofauti. It's noble, ni mtu mungwana. Royal, mtu wa kifalme. But his kingdom is not with him. Lakini ufalme haupo pamoja naye. His kingdom, yes, is not with him. Ufalme wake haupo pamoja naye. The Bible said he went. Akaenda. He went. Akaenda. He went. Akaenda. The Bible said it was a deliberate decision. Ilikuwa ni maamuzi ya kukusudia. He deliberately said, I must leave this place. Alikusudia akasema lazima niondoke hizi. I go get my victory. Yende nikapate kushindi. I go get my kingdom. Yende nipate ufalme wa. And then I return. Kisha nitarejea. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Look at your neighbor and say, neighbor. Mwambie jirani, mwambie jirani. Where are you exactly? Weko. Weko. Nama. Hallelujah. Bwana asifiwe. Apostle stood here this morning. Mtume akasimama hapa asubuhi ya leo. He said, I wish you can see what I see. Akasema, naomba tu natamani ungeona kile ambacho. The angels. Malaika. The elders. Washeshina wande. I worship him right now. Wana mwabudu sasa. With us. I wish you can see. Mwana na sisi afadhali ungeona. And I was behind there. Na nilikuwa pale nyuma. And I see wengine wanaangalia. And naona wengine walikuwa pale wanaangalia. Here they don't care. Da, leo tazama. Wewe maliza. Hey, mama maliza. You don't care. Because where they are. Pale ambapo wapo. And where their victory comes. Pale ushindi wao upo. Is different. Ni sehemu tofauti. They are trying. Wanajaribu. That's why you have been trying. Ndio sababu umekuwa ukijaribu. You've used all your energy. Umetumia nguvu zako. Your physical energy. Nguvu zako za kila siku. I want this to work. Unataka hii ifanye kazi. I want this to work. Unataka hii ifanye kazi. Let's do this. Wacha tufanye. Let us try this. Tujaribu. Let's go here. Twende hapa. Let's do this. Twende pale. And God is saying, na Mungu anasema, I wish you know. Afadhali ungejua. That where you are. Kwamba pale upo. Victory cannot be registered there. Ushindi huwezi kanakiliwa pale. There is work. There is something that is not where you are. Kuna kitu ambacho hakipo pale ambapo upo. The kingdom. Ufalme. The kingdom. Ufalme. Hallelujah. Amen. The kingdom is not where you are. Ufalme haupo pale ambapo upo. You try this business. Unajaribu biashara hii. I wish you can hear. Afadhali ungesikia. So that you can make a decision. Ili ufanye maamuzi. To go. Usoke. Get a king. Uende ulete ufalme. Hallelujah. Amen. Get a king. Let ufalme. Return. Rudi. Return. Urudi. A noble man went out. Mtu mungwana alienda. To a far country. Akaenda katika nchi ya mbali. Listen, child of God. Sikiza mtoto wa Mungu. Victory. Ushindi. Is not achieved in one day. Haipatikani kwa siku moja. Hallelujah. Amen. There are things you must put to practice. Kuna vitu lazima uweke katika kutendeza kazi. On a daily basis. Katika siku zako zote. You have to practice your faith. Lazima ufanyishe kazi imani yako. Hallelujah. Amen. You have to put the word of God to work. Lazima ufanyishe neno la Mungu kazi. It has to become your routine. Lazima iwe tabia yako. Your custom. Ama iwe tamaduni yako. Of living. Ya kuishi. I'm not just living because they said the word. Siishi kwa sababu walisema tu. I'm living because I must live. The word of God is new to me every day. Ninaishi kwa sababu neno la Mungu ni upya kila siku na lazima niishi. He went to a far country. Akaondoka akaenda kwa nchi ya mbali. Hallelujah. Amen. He has to go deeper. Lazima angeenda vilindi. Oh! Hallelujah. He has to dig deeper. Lazima angechimba. You want to register a victory. Unataka kuna kile ushindi. In your life. Kwa maisha yako. Then you must go deeper. Lazima uende vilindi. Far from the routines. Kutoka kando na tamaduni. Na tabia za kawaida. Far from the normalities. Yani kando.
Hallelujah. You go to the beach, everyone is there. Ukienda kwenye beach kule kila mtu yuko kule. But when you go deeper in the water, lakini ukisonga vilindi kwa maji, you discover there are few people there. Unagundua ni watu wachache wapo. And those are the ones. Nao ndio watu who are registering victory. Ambao wana nakili ushindi. Great victory in their life. Ushindi mkuu katika maisha yao. Hallelujah. Hallelujah. Amen. He went far. Alienda mbali. From where he was. Kando na pale alipokuwepo. In Luke chapter 5, Jesus is talking to Peter. Luka tano Mungu anamzungumzia. He says, Peter. Petro anamwambia Peter. You want to catch fish. Unataka kushika samaki. The problem is. Shida ni. Where you are. Penye. And where the fish is. Na penye samaki ziko. Are two different places. Ni sehemu mbili tofauti. Hallelujah. Oh, Matayana Bosha. They are two different things. Me to be really tofauti. Hallelujah. Amen. And Peter said, but I've been there. Na Peter na mwambia nimekuwa huko. And Jesus is talking and he's saying, where have you been? Na Yesu anamuzo huko wapi? Because if you have been there, kama umekuwa kule kweli. That's what Apostle Peter are telling us. You are trying to pray. I've been fasting. I've been God. I'm like what my brothers told us. Kama kila macho mbieto tolea. You know? Uh-huh. After all that time. After him, the water. He said, no, let me go home. Because I'm watching him in the back. They came in the back and me with one day. I'll stay at home and pray. I'm the pastor, I am the usher, I am the interpreter, I am everything. Mingyo mchungaji, mingyo ni natafsiri, mingyo kila kitu na mingyo usher.